Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Yupo nyumbani bingo mara 20, anataka kujikwakamua, anaenda kusogezwa mbele. Brand Esianda Chala anaongoza wanajeshi wa Kakamega. Homeboyz bana bingo wapo tayari kuja kwa mapamba, zidi kupambana kwa kisa kuwa anatoa taji la 21. Jonathan McKinstry, mfumo wa 4-3-3 ambao alianza nao na mpaka leo apata goli lake la 12. Yote ni kwa Benson na Chengomala aweze kufunga goli siku ya leo. Lakini kwa miaka 11, lakini upande wa wageni Kakamega Homeboyz chini ya uangalizi wa Patrick Osambili kuhakikisha kuwa ipo imara. Na wakati huo huo, assalamu alaikum popote. Double R anaondoka uzuri. Austin Inzi ya Kakamega yu makini. Kona drive uzuri tu Austin Odhiambo. Olochuga sasa analeta cross. Ocho! What a miss! Kona cross nzuri yake Paulo Chuga. Free daile Benson Chieng Omala. Peke yake katikati ya mabeki wale wakati wawili. Anakosa nafasi ya Now Glenn Masamba. Masamba Glenn anajaribu. Goal! Da Glenn Masamba utunga aliupiga. Zuri Kevin akaufara kuhakikisha kuwa upo nje ya lango lake. Jaribu ni wakati upi wa kuzuia kama timu ya Gor Mahia, manake hachezi kama winga. Roni Odhiambo Chuoga kutoka wa kwanza, wa pili Chuoga Paul anaileta nafasi. Alitiririka uzuri akachenga ikakubali. Wa pili akachengwa naye akatulia. Akamwandulia Sharif Musa pasi nzuri ile. Amemwalika tu kwenye futari maalum na anakosa kufika Sharif Musa. Anapiga simu za kuchelewa tu. Polo Chuoga. Chini watini Roni Unyango ina popo pani. Ikoni pasi yake Musa Masika. Akaleta cross Roni Unyango lakini kauzuri langoni pale James Chubak leo kuweza kunyima nafasi Kennedy Onyango Vidic na Benson. Double R anageuka uzuri. Austin tena achengwa. Austin punch nzuri ile. Yupo chini na baba 9. Shambulizi na hii hapa nafasi. Aligeuzwa mtu kama chapati pale. Akaachilia pachake. Austin Odhiambo alimchesa John Omondi Buba. Lakini shuti lake liko kule. Foul zile ama tactical foul. Aleta uzuri. Cheza na kichwa. Kwani cross nzuri yake Sie. Free header kichwa kizuri. Leta ndani uzuri. Cheza na kichwa. Chabao. Tengenezi nafasi. Yeshi. Mwanafunzi vile vile wa Krav Maga. Inayohusisha karate, judo, boxing na wrestling. Anasema imetosha, 90 imetamatika. Jonathan McKinstry akwenda kusalimu benchi lake la kiufundi akijiambia moyoni ya kufanyika yamefanyika. Joshua Onyango Mangulu kutoka Machakos ikiwa ina merimeta kweli kweli. Imetamatika ya siku ya leo. Gor Mahia 0 Kakamega Homeboyz 0. Ni tebeke za kupitika. Ali Salim, till next time, goodbye.